ukuje hapa uchukue Brian Wendo, kama hii ni kadi yako ya bank tafadhali. Nataka nimkaribishe yule ndugu yangu alikuwa anaendelea kutuongoza, ako wapi leo? Akuje, alafu ringtone aseme neno moja, alafu huyu akikuja kumalizia. Bwana asifiwe. Vijana oye! Vijana oye! Murembe. Haya, mimi naitwa Ringtone. Ilagosa alikuwa rafiki yangu sana. Mbali, tumefurahi venye umefanya. Na mama county kuna jina tana, wasanii wameniambia hapa nyuma wanataka ushike. Ukienda bunge uwezi enda bila jina. Kuna jina ya mtu ambaye amenyanyasa wasanii, wasanii wamesota, tumengangaika sana kutoa pesa yetu kidogo kidogo. Umenielewa? Ndio hii ifanyike. Na kama si huyo mtu tungekuwa na pesa mingi, tungekuja hapa sasa kila mtu angekuwa anakula kuku yake kijiti pande hii, pilau pande hii, pizza pande hii, anakunywa soda chupa kubwa pande hii. Kuna mtu anaitwa CK wa Kenya Copyright Board, ndiye amenyanyasa wasanii, amefunga pesa ya wasanii, saa hii tumezota mpaka jua inatutandika. Number 2. Mtu anaitwa CK. Mama County, ukienda bunge ukipata mtu anaitwa CK mahali, huyo si huyo unasema huyo ndiye amenyanyasa wasanii. Yeah. Kenya Copyright Board. Umenielewa? Yeah. Wasanii hatuna pesa, alifunga akaunti za vyama vya wasanii zote. Sawa. Mimi nataka kusema kama ringtone, tulikuwa na grupu mbili, tulikuwa naongoza hii maneno, pande moja yote ni za wasanii. Wasanii walikuwa wanatoa pande hii, tena wanatoa pande hii. Pande yangu nilikuwa nasimamia nyumba, tumefurahi, tumejengea ndugu yetu nyumba, nyumba nzuri sana, mahali mwili yake ililala. Sawa, wasanii walichanga around 113,000 na tumemjengea Simba. Je, mtu sema Simba? Wewe unaongea na madharau. Sema Simba. Tumejengea ndugu yetu Simba na tumemzika vizuri. Sawa? Mama County amesema hapa kuna kitu amesema. Tunamzika. Lazima tunamlalisha kwa amani, kwa upendo. Tumecelebrate, mama county amekuja late. Angekuja mbele angeona venye tulikuwa tumefanya celebration tukitembea na ndugu yetu tumembeba kwa mabega. Si nimefanya hivyo? So mama county tumecelebrate, tena tunaenda kucelebrate. Analala tu. Analala tu. Mimi saingilia kwa hiyo mambo mengine ya pande hiyo nyuma, lakini mimi nasema ndugu yetu Ilagosa alikuwa mtu wa maana sana. Watoto wake wote tutawasaidia, kama wako wengi ama ni mmoja tutawasaidia. Na mimi kufupi ili tuweze kusonga kwa next chapter kwa sababu ya muda tafadhali. Haya, sawa. Kuna kitu nataka kufanya hapa. Ringtone, kwa ufupi ili tuweze kusonga kwa next chapter kwa sababu ya muda tafadhali. Haya, sawa. Kuna VCD hata Ilagosa tutawasaidia. Mbarikiwe sana mpaka msengenywe na muishi milele. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you. Asante Ringtone. Devi. Aje asome eulogy alafu tumalize. Tuko na hapa akija TV za Ilagosa, ukiwa na shilingi 500. Samuel na tafadhali tibia CD kwangu hapa mbele. Samuel na ukiwa unajiweza
tafadhali njoo ukanunue hii CD, itakubariki. Ringtone amenunua CD mbili. Hiyo ni moja. Moja, moja. Haya, tusimame kwa dakika moja tafadhali kwanza. Haya, kojeni kidogo kijana tusomee ideology ya babake. Tribute, okay. Okay, we accepted that you have gone ahead of us, all through our part. You will forever be in our hearts. We cherish the moment and the loving moments that we had together, and thank God for the years we shared with you. You touched our hearts in a special way, and your spirit continues to dwell in our midst. Your great values of love, wisdom, honest, faith, respect, and hard work will always be remembered. We will dearly miss you in God's. Su asifiwe. Sikiliza jamani, yule naongea jamaza kidogo historia ya mwenda zake marehemu Samuel Manogo Ilagosa. Kuzaliwa marehemu Samuel Manogo Ilagosa alizaliwa mwaka